Anointing is divine enablement to break yokes. Kwa hivyo mafuta ni kuwezeshwa kiungu kuvunja nira. Ah, now look at me here. Sasa nitazame. I took my car for tire change. Nikapeleka gari langu kubadilishwa magurudumu. So these people tried to untie the nut. Ah, watu wakajaribu kufungua zile nati. They were jumping on top. Walikuwa wakiruka juu yake. On the spanner it couldn't open. Lakini spanner haingefungua zile nati. It couldn't. Haingefunguka. Because of the rust. Kwa sababu ina kutu ndani. They tried. Wakajaribu. They put a longer pipe. Wakaweka marefu. And jump on top. Wanaruka juu. It couldn't. Haingefunguka. He went to the store. Kaenda kwa store. And brought a small kabotlo. Akaleta kachupa kadogo. And sprinkled on the nut. Akanyunyiza kwenye ile nati. He just opened it. Ikafunguka kwa urahisi. Anointing loosens the yoke. Sasa mafuta yanafanya nira ikuwe rahisi. Am I talking to somebody? Amen. Anointing will loosen that burden. Mafuta yatafanya mzigo uwe rahisi. I understand. Amen. Before the anointing came, kabla ya mafuta kuja, people were sweating. Watu walikuwa kitoko na jasho. They were sweating. Walikuwa natokwa na jasho. Other mechanics were leaving their work to come and jump on this thing. Wafanyikazi wengine walikuwa natokwa kazi yao kuja kuruka kwenye hii chuma. Until one remembered. Hadi moja akakumbuka. Wait. Ngoja kidogo. He brought a small bottle. Akaleta kachupa kadogo. He sprinkled some liquids. Akanyunyiza maji fulani. That was the end of the struggle. Ule mngangano ukaisha. May this anointing bring an end to your struggle. Haya mafuta yamalize mngangano wako. I said may this anointing. Nasema haya mafuta. Break every struggle in your life. Yakavunje kila mngangano. Somebody say my father, my father. My father, my father. Kila minyororo. Kila minyororo. Sema kila minyororo. Kila minyororo. Ya umaskini. Ya umaskini. Minyororo. Minyororo. Ya magonjwa. Ya magonjwa. Minyororo. Minyororo. Nira, minyororo, nira, minyororo, ya magonjwa, break, vunja hiyo minyororo, break them now, break now, break now, break now, break now, somebody pray, break now Minyororo ya uchawi. Somebody say break. Minyororo ya uchawi. Break now. Minyororo ya uchawi. Break now. Break now. Jesus' name. Amen. Amen.